Uangalizi wa tukufu wa heshaba katika internet ya nani mbawa za matangazo ikao nga mjuka kutambaza harma ye video ya hatinu tosa na salam huju ya hanyu liguguniha shaka lijatiha emavumaini emavumuni ya hudumlwa ya utsaha ya toweroho liguguni hakweli sha kalijatiha. Kalijatiha hakaya iazma hawe fikra ya hudumlwa ne mwana nyasi gendarme et ancien gendarme de l'escadron yala wa harma umji wa saliman ya tsaha ya dhulum ya toweroho usiku wa lewe imhu wa hedaula asali ya suna liguguniha sha kalijati. Alhamdulillah, yemhu wahe daula vanulizambao ngena muo karitsi harmanogo zirwa jina. Hakoza, shema humuni ya he gendarme, mwana washi Salmani ya itandaya. Kajaka hanza azali asumani ya vuke, hamade namna ya vuka. Hakautsaha, iroho ya himu wa hedaula. Hapanga ranzi hale, zenongo zinu. Hakaulindia emadziho. Eha jua ya ukaya. Azali asumani ngutoka ujaharu emadziho. Ya sheha hamadi. Mingoni mwa. Walimu wahu wa hensi hatu. Mingoni mai mazarifu wahu wa hensi hatu. E gendarme haka ujua. Ya uka usukwalewe inu tarehi kumenandaru ya omwezi wa septembre. Sheha Amadi. Ujoka unakili. Hata azali asumani ujoka ujaho tangani. Ya jia kensi harumadua. Haombe ya Sheha Amadi. Makhira yeze nongo zinu hazipanga hazipanga daina nubie jandaru ezinu nongo za mjili ya wakatinda wo utukivu wa rohoni haka upanga wakati huo ya jua ukara isazali haisawa suili huo mjini Salmani hodi ya taheshonode ya shihudumu ya jiam la uze humtiasho ya umasuala ikayao yoya huuzisa yoya ufanya hazi ngarthaniyo ka masuala amanda yao ya udo masuala ikayao uanduwalone chukumu ya anketi univu ya he gendarmerie ni maka iladhimu wauzise eka avani ye mwana gendarme hoi hakana mpango wa hae ranzi hale au hudumu. Waka sheche duwa foti sawa. Alhamdulillah. E gendarme wei hajoka hafu harungu Sheha Amadi. Usukwa leweinu. Hoda honi ha Sheha Amadi. Waka iho yeye. Azali ya kauremewa. Eshononde. Shipula zemvu. Ni mwana wa jauma na msalimani ya shipuwe zenvu itongeze eshononde shikeka shinjia huzungoni hahera isi wa heda ula mwana nasi jawadi kao ye mrumishi wa hidrokarbil yalo la ye mwana wa mufti mzamani haka wajau mrume ya daika laka uhufi ya iraisi wa heda ula eshononde shitinjie huzungoni pia hahe mhuwa heda ula azali ya sumani. Ehe,
Ye gendarme ya panga mpango hamada unu. Wakatida uo uo uo. Hauya jipanga ranzi hale ukaya. Lazima usikura isazali ya jokaba anushia hamari hafu ngujo jautangani. Ya jihudumu. Hauya juwe eransenma ya ukaya azali ngula obeti salami. Nguinde leo hasalimani hotangani ya jiprepare. Ukaye mdu modaho ni hashi hamari. Yefami ya hashi hamari. Ya wala zima ngela zimu ya jipange na mnakava ya hudumesho nodi ya linde. Raisi azali. Ehe, ngebo ya towa esho nodi. Ya shiveha. Shapula zemvu, shatunji ya raisa azali. Shamkomi ya shehitwa. Shila shonode. Eyabo, ye sekurite ya azali, ila dhimuwa fanye. Ila dhimuwa disemizi nga otangani. Ula, mdu ya kanaye shonode bimana de agresor. Ya feyabo surplasi. Aka yo tentative d'assassinat. Tentative d'assassinat, il y a eu qu'au ladim, et ma agent de sécurité bimana, et ma regarde corps. Et j'ai sachepé, ou a dit c'est mizinga, il y a eu direct au tangan. Ou seulement maïti, et maïti a. Lakin, et la ici, ou a hé daou la vahe, yemalimu mramungu, et ze instruction, la zito, ou a les gestes, y a fanya, y tsongeza, ya sekurite ya hae kwa jajua wa isa mzinga. Na lelo tsilo mara ya handani la isa azali ya tahadharisha uye sekurite ya wa tili isa mzinga. Tilelo salimani bahi haka lelo haka anza ya uluawa. Lelo isu nonde shi mkomi ya shehitwa. Shirungu shehitwa isu nonde. Ya po yito kawulathi mula isa azali ya toweze grifu zontipi ya. Yambiye sekurite ya heuka na mbise mizinga. Na msahemu ya kanzani uwe. Eka kawaja mpari sa mizinga. Ngabo bal perdu. Wajewa koze mdu salimani. Ike wumdu msalimani haumbu ya jautangani. Raisa azali. Zinstruksyo ya zitowa. Wakatinda uwo uwo uwo. Ye jandarmu ya kanayishona nebimana de agroseri. Raïssa Azali a maîtrisé la situation et sécurité a quoi j'ai dit Samzinga. Et sécurité a quoi j'ai rien maola ndu. Ya raté, ha kamdo amando yi. Ha djituando kango dia fanyo opération kamikaze. Opération terroriste. Ya bongondo ya hafe, ya we Azali. Ha djuando non, kango dia hafe, ya we Azali. Rekaka na mzinga. Kafatuzi vya tuka na mzinga waka ujoka ya. Nga mwendo ekesho no letishive hano. Nga shujo uwa azali shanga mjo ufabangu. Yoho itwani hae. Hajuano kaya. Ngwendo ya bale shononde. Yende ya lauzi ya tie azali. Eka hati ya azali huma ruboni. Hauho itwani. Azali hafu. Shama hae ujoka ufa wakati ula. Yoho oitwanyahe hajirenge zizaka ino operasyon kamikaze. E mduwa usubuti ya hunde le kilo ne karbotaj haruma tengwe ku. Ya mengu balo shonode ini hindi ya che era isi wahe da ula mdu ya hifadhilo ne sekwilite kamili. Awa hajuwano kaya mudi hafe. Lakin era isi wahe da ula hamvukisha. Hamvukisha hatanaba ha. Ezirera razamba uzinu. Ye jandarmu ya jirisa sheiteno. Ya kanza ya tuwe. Ye roho ya rais azali. Ye jandarmu banu rizamba wabanu mrongo wabanu. Ngena muu. Wabanu mrongo wabanu ye jandarmu ngena muu. Eni ini elojiki nini mnangalia wa abaha. Na ni mjoka unangalia bandi ya habanu. Sete milia ya wanadamu mjoka unangalia. Ranzila haruma ya YouTube. Ya shabakati la internet ya. Ranzida haruma ze YouTube mbali na mbali. Zifuwa kwa oze video za hatu. Ranzide ze media mbali na mbali zili yo anlini. Njoka wangalia. Sete milie ete milie za wanadamu. Nyingi. Horohoni hanyu nyingi mnishili yao. Mnangali yao. Nani mjoka unangalia. Ye mru ya bali ya shono. Ndende
haru ende ya tsengelera isi wa heda ula ya mtiejo ya bo hahatsi ukangujo kauvuka ende yale ale hoda unya abo haji lengisi za ukanga muduna hafelelu abo ha sinize testama abo jandarmu haka ha sinize testama uka ngamwedo na mtowe roho shaba angunge la dhimuo nipange mpango wa hoa na hangu ne famia hangu ezo hafane hau kajafane e jandarmu wani hasinyeze testama hau kajaka yasinyeze testama havuku alhamdulillah hende kajawa azali hafa shangara mbao ngiyo hamaha muwafu azali hako zambabi titi shawode raisi wa heida ula hakanza ya uluawa azali hako zambabi titi légèrement blessé légèrement blessé shawode raisi wa heida ula ya webe hati ngiyo nandu ya hati ya handani ngiyo ya hei raisi wa heida ula kuya tuufa yu ya handani yena bahati raisi azali tilelo basi yena bahati shabahe ijandaru mubahe yena bahati nkuu swafi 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 nandabu ya kaya zelera nzamba uzinu vanu yenge na muo vanu yenge na muo guzi swa masuala vanu yenge na muo guzi swa masuala ya jibundo hau ya jibunai hau ya kebubu hatuto ujienda bubu jabe pale vanu msidi waze ya feri ya bapale bapale kajakana mzinga ya duba ya kanza ndia uwe president de la republika za natumani hahundi haharumaku de force hatuhumula haharumaku de force ya udanga nya wa usalama wandani major bapale ikao e evenma ya hahe netale ya ino yao e shatongeza ya hafa indi major bapale hatuhumula na mapinduzi wakaanza wadanguse yezi ya azali. Ema merseneri wakautuhumulwa hata warejei maore. Yeye haparisiwa harmaketi militeri ya uzisiwa. Kajashinda ujibu, hahara ya ujibu, hahara hambaze kweli. Sibuzi haunrabu. Sibuzi kweli, bapale haka harmaku, de force haunrabu. Yomkini sheke zonrabu. Yomkini sheke et renseignement ya banrabu shaba pale shatuliza ya hafa kajajibu emasuala kawuzi siwayo nema enquêteur kajakubali ujibu itsongeza haka ububulwa hafu ambulio bapale hafu ambulio hawa ya kakajaka ujibu emasuala ya kawuzi siwano wana ya majeji ehe yewe yafanya shetendwa lelo ya kanza ya uwe raisi wa hei daula inuti kudeta ituhumlo hao amadi ya bapale rijokamba kwa izo kweli hao izo nrabo rijokamba kwa izo kweli hao izo nrabo ilansaima ya mba kweli hao ya banrabo inu shetendwa shijiri inu ya Salman inu shetendwa shijiri rais azali haulawa Salimani Hodahoni, Hashihamadi, Hotangani, Hakaujiunda, Harumausomaduwa, Hotangani, hadhibili wanashononde. Yabu kabati ndabu ya abu ya udambaka. Eba izo kweli hawa izo ndabu. Na isazala kanza ulo abu. Yafi. Havuku. Yabu woi kana ujo haba kaa ansu jibu ngila dhimu ya jibu ya masuala. Woi jandana moi ngila dhimu ya jibu ya masuala. Yeyimu kuya hae hae che. Utukivu wa hae hae che ukakatuta raisa azali. Hapanga ukangu wanzu ya mtowe roho. Hawinu kuya hae nda ina wanzu. Ya umasuale kangu na dhimu harme hei ni mdu mwetaki. Ya jihensi zeho yitwani hae ukangu duzisi wayo. E jandarmu ya kanzafanya shetelwa ngina mungo abaha. Ngo mhononi, ngo mihononi. Mwe sekurite ya president de la republiki. Gyo mhononi mwe GSHP. Le groupe de sekurite et de haute personnalite. Ranzigo jioni hata nabaha.
yé brigade de recherche. Ika wawoma enquêteur. Ngwa mwishiliyao. Ngwa ishiliyao. Ye gendarme yafanya shetenga. Ye ngujojibu ye masuala ya joka huzisiwa. Haukana uyajibu. Raisa zali. Hasa hai gendarme woi yati ulawa. Yati fejada pale. Zinu zalelo zinu. Zinu zijiri ya azali mbeni. Njiwae ziwayenti ya mame. Azali kajare wawe. Azali hawa uu. Mbeni. Ye uu azali ya rewawe mbeni. Ye grupu de sekurite e de haute personalite. E sekurite. E garde rapproche. Ya president de la republiki. Yenshi. Ikai hawo. Yone uu ya azali ya rewayo. Azali hatuwa instruction. Hamba mbrati isi mzinga ya. Umhimu hatu na rirohembeni. Umhimu hatu na rivuke rirohembeni. Mbrati isi mzinga ya. Ika haki wa usikula raisa azali. Ika haki wa usikula e security ya president de la republiki. Wati isi mzinga hawa isi mzinga. Ika haki. Mini nga mabuka ika haki. E sekurite yise mzinga. Wafe wangu. Yodifikire hangu. Wafe wangu. Hawakoze wangu. Raisa azalia fikira hake. Luka watu fe wangu. Watu koze wangu. Yarwa uu yendezahe. Yavuki yaro. Yarwa uu yendezahe. Dok. Nari. Himide Mwenyezi Mungu hahandani. Nari himide Mwenyezi Mungu hahandani. Hukaya iraisi wa hedaula hakanza tolo aeroho. Usiku wa lelo. Humjini salimani ya itangaya. Changani. Hajihundu na dua hakanti hotangani. Hadubiliwa na shononi. Ya tolo aeroho. Ni gendarme. Un ancien gendarme. Ika wo e gendarme woy. Katsina antecedent. Bimana katsina nrongon izahahe. Zambirlia. Ika wo yensinge izijuao. Gendarme, gendarme. Masuala gajoka huja. E haroha. Ho gendarmerie hatsuai hazi zabari. Hende à la retraite. Wakatwa heuja. Hafanya itenwa. Ho gendarmerie. Harmale jeshi. Harmale aende. Yaka uroha. Hakamane. Masuale honga joja yi honga zodo nikani. Ho sonirenda oya. Ewa nareje. Yele lodo mando ni ranzi azali ya kaanti banu. Ranzi 2016 hata na lelo. Leodo handani wafanyu wao tartibu raisa azali ya bingulu wa harma yesi. Narduzi selesu ala ilo. O wa shinda nao na azali. Wabatai mihono henamu na azali ya rumao wadaza. Wabulia azali bagi walala wasiuha. Sile na mnayo. Washida nauna azali. Kwa jabata imihono. Katsuhamba uwe ancien gendarme neshechenda shajiri lelo. Homjini salimani. Ikeshi nushipangwane opposition. Shaba katile internet ya kajaja umba bahanu yao. Kajaja umba bahanu yao. Kajaza umba bahanu. Wadungo interprete. Nwadoka u interprete. Ripoze lesu alalalelo. La heza jiri salimani. Ngaramba oka ya hatanaba ha. Kansu jua. Aunumpango ya panga. Ndaina wanu. Haunumpango hae haeje. Shasisi ngaramba oka ya. Washida nao na azali. Ranzi 2016 azali ya loa armayezi. Kwa jabata imihonu.
tentatives zinji zitendwa zinji za hudumwa no washida naona azali wa mbinduwe hawamsise harumwe yezi kazi jakiri mada uzome nji washida naona azali wa yalauza nuwa binduwe azali kazi jakiri mrohitwa wavenuha lelo ulona ushahidi lelo nizaheshonode sharitsi diwaze wajau nizakaza hunda mustadran abdu raisi wahele jubala mawakala la omoja wakumori lelo nzuani yomi zinga idigi nzuani ritsi diwaze elejera la sima ye mipango ya hemawe ya kaharume milima ya kaida ya sisiziwa haruma ya sisiziwa azali nezelamini zadi sisiziwa azali haruma lisiwa la mzuani zarate hata wakawangu waungu haemindu ne mihono hata walo yao walozirewe ho ya haru ya kaindi ezelamini kwa jajua wazirumia hena mna ya labimu ziwangamiza imidule mikono wangu waongwa uzire wenga oyabo ushahidi ni uone sao lelo vanu haweshele zizambabi haka ya mkomori ya nivoya hae ya weshelea yohambu ani hata nini mnishili yao yabo nambao zinu mwelo habo titimizi banu zinu nambao banu nga zomu foruani onzi ani uka azali hafanyula madauzo menji Ranzi 2016 hata na lelo. Ya bindula, ya sisiwa mwiriju, ya uluawa. Zinu za lelo za he mana msalimani, mana jeshi. Zinde za venu habandi ya yemruha parisiwa kukode ni jao. Ima suala ya he misumari. Ya kaya tambaziwa harma. Yeshi wanza shanta ikesha bandar salama. Wanduwe nji wafungwa adahari. Wanduwe nji wafungwa maha 20. Hata sababu do mjarada wa emi sumari. Ya bandar salama. Ya kautza wandu. Ya kautza wazali. Do ze tentative. Za hudum dasasina. Za hudum lani. Ne nuashidanona azali lelo. Zosi nji. Shalelo. Lelo ziparisa azali. Harumeshe hitwa. Azali hakoza hitwa. Kasi gravement blessé, nge légèrement blessé. Menge blessé, azali hakoza. Akanza ya ulawa. Yafe, hafuku. La vima ritansa uwe. Njo, lesu alalini. Eya kahanza ya wera isiwahe dawu langu jo ulawa bae. Haka hanza. Kajawa azali hafa. Haka hanza. Yawe azali. Hata azali hakoza. Yengu chowla wabahe. Wangu wenji. Wawa wangu wafu hunu. Wangu wenji. Wawa wangu hunu wenji wafu. Ngwa umagobani ngwa weyabo. Nasinga sina sharia. Shiruhusuo ya ukahaina mru ya uwa mru. Ngeladhimuo ya ulawa. Isharia isho mawakala wa hinti hatu. Imadepite wa hinti hatu. Washivoti. Ya ukahaina mru. Ujo uwa mruhunu. Geladhimuo ya uluawa. Ani dependemor. Ependemor ngiyo harwe. Isharia shende sawe hinti hatu. Isharia shende sawe mahakama ya hatu. Mana hindi ni wandu wenji wa uwa wandu wa hafa. Waloma gobani ya tanaba. Yawe sharia kasura renwa. Ngabo wanumeni wa uwa wandu wa hafa. Ngabo wahale waloho magobani. Nunga rujua uka wa uwa wandu wa hafu. E sharia mana shito urumi lwa hindi. Rarumia aya ya Kur'ani wa mankata la kutila. Eni ya uwa mbuna ulao. Ndabo ya katujuru wa Faransa wa wabamu wa dikteo. E sirikali ya hatu. Harma nongo za droit de l'homme.
Najau, najau. Asi isi na droit de l'homme dahu. Si mjuma iti ya Marekani. Harumasha, sharia na demokrasi. Si mjuma ya Marekani. Nungwa rumi yao ye peine de mort. Ye peine de mort. Ye sharia shaki islam. Okay, ni mdia uamruna ula wa. Ye maamerikeni nungwa rumi kwa shirumi yao. Na waudi ma demokrati. Wahuu wa hindi sawe dunia leno. Amtsalsa uo. Eba anu wanu walobo nti juba anu onti piyangu anza u azali. Ngabu anza u azali, ngabu atuma anza. Iyo, ngedadimuwa njini mruma olelo. Na mjuendo ya ukaya, homijini hatu. Ngabu anza u azali, ngabu atuma anza. Wanu hata zinu zajiri lelo salimani raisi wa hei daula ya kanza tolo ya roho gabu wajibi wao uraisa zali ya kanza tolo ya roho gabu watambi angabu wakozao shayode demokrasi tena azalibu ya kanza tolo ya roho lelo Ngawo wa komori wajibi wao hata walio ya wanishili yao warema ukaribodi. Uka azali eshondeshi miri nai wa wano wenji na wasikiti hao wa wano wenji mba. Azali lo ulono wenji. Azali lo ulo majoriteri harma enti. Azali ilo ulo majoriteri haruma enti wanziwa. Zeni shahidi pia nini wakomori mzionesa. Shaketuka ya boga ni azali ilo ulo no wenji wa manza o. Oh. Iki abo kabati wangu wa mnyengao. Ngabo wenji tena watu wa shashi. Watu hanza azali. Na wenji wafanya uzitendwa. Walu haruma yezi na wenji wafanya uzitendwa. Zisababisha wa azali ya engwa. Na abo azali tina ufanyo. Na wenji walio ho jandarmeri na mbao no mahakama harme mifa harma ze wizara ho presidents wangu wenji walio harme daula inu wafanya uzitengwa zitsongezao azali ya engwa na wazali tina ufano ambejizomba bahami yao wanduwa ele wendodondo azali ngini maenemi wa hae de opposition. Shangamu wangu walio harmai enti, walio harmai yezi, walio harmai daula, ya hae, harmai rejimu yae, wafanya uzitendwa, zitongezao, azali ya engwa. O jandarmeri, o mahakama, afere etranjeri, justisi, pia, da harmaze wizara ne administrasyo, wangu pia kwa tuto fanyando, ngabu wafanya onro, ngabu wafanya onai. Ngabu wajibuo, izo, izo wakomori watu zanza nga watu ujibu. Gento mfano mzima banu ni mwene seni aba haru ni aktualite. Ni aktualite e aba. Ranzi juzi hujana lelo. Duwandu wafanya onrongo ikawo gazi tsogezao azalia engwa. Na azali. Ngulaani onrongo hamadizo. E shariasha henti nga shilani onrongo hamadizo. Shangazi tanishi hao. Ezo azali diafanya. Waloko jandarmeri diafanya o. Zilungo izo. Ziruhusu azali anjie shiengoni. Nabu azali ti diafanya. Ngabu mana mwikoni. Wamba na swibo. Wamba na mwikoni. Kadru mzima mengoni mwema kadru. Wahe bank central. Haparamali ho bank central. 22 millions et quelques. Millioni ishirin na mili hapara kajaiba. Hapati wa hafanya kredi. Yena suibu hae chedi hafanya e kredi. Ho bank centrali. Wa ONG yema agent wa bank centrali. Wafanya kredi ho bank centrali. Kwezi.
na suibude ya para mali hae cheo bank central. Si nasibu haeche, ngoma aja wenji, wana wakomori, waparama pesa, ho bank central. Wo warumishi, ho bank central, demana wapati, wa ema pesa. Yao. Ema pesa, wana wakomori wafanya ho bank central, wapati wa ralingabi, pia jimla. Aba saa, yedene ibakisha, milioni majana maili na nane. 208 millions 496 000 Zama pesa 208 millions Izo tizana subu hae che Mwana mwikoni woy Izo za ma agent Ou bank central wapara ma pesa walo ya Wasa wapashia Wasa angwa woy hodahoni Wasa ya Adi Ehem Enda zibi ya sharia shahensi shirusuo mruilwa ya baliwa indo ho jandarmeri indi ya lezo ho jandarmeri. Haumruilwa ya para mapesa ho banki indi ya laziwa ho polisi. Sharia nda shibi. Shione sao. Kabazi. E jandarmeri kwa janiki wa sharia kompetansi za urenga mru ya para mali mruilwa weliwa mhensi ho jandarmeri. Ha ho polisi. Izo hamba abu. Wumrari yo sharia. Iyo dictature. Ça c'est le mot dictature. Nruilwa. Nruilwa mapesa. Yo shtaki wa harme tribunal civil. E banque centrale. Wasa hay mapesa yawe 208 million yo. Ngena subu hae cheno tsuba urengwa. Baye mwikoni. Yena suibu hae chelo tsungo urengwa. Baye mwikoni. Kama sina haki, nyinyi jandarmeri au nyinyi polisi, mrenge wangu wao. Bahari wangu wao. Kabasi haki. Hata. Ila vimu ye bank centrali warenge mausie. Wende wa shitaki ko tribunal civil. Wandu wa ilo ema pesa yao wende wa onese e modalite de payment watu kaufanya no alibe ma pesa wa parao banki. Sino ya we jandarmeri na mjemrengu wandu walu humu pia mwede ma wae heo jandarmeri baka basi mdu hunu utu ilo ho banki kabasi mdu hunu utu ilo na mjemra masa wandu walu humu pia mwede ma wahensi harumaze la kazeru ya we jandarmeri ingerari yao sharia. Na wei shantani meringi rari yao sharia. Ehe, wumrari yoye sharia isho. Nyingi madhwama na wahe shantani meri. Eze konsekasi nga zishishi yaonu. Raisa azali. Nga mti yao azali shiengoni. Pasike nga mrari yao sharia. E bank centrali wa depose plainte au parquet de la republique. E bank central wa porte plainte ho parquet de la République wa procureri wa ejomuri. E bank central wa nwalo iho wa soma kwa tsuju wa sharia. Kajamba kwa ja soma. Shakwa tsi wa starabu. Wanu soma na starabu yonu utafauti. Ngamu ya wanu hazi wa hanu wa parama pesa. Harme banking kuya, atwe de grand institution financière ya henti. Waparama pesa kwa tsuliba. Kabati droit ya poursuite. Ya ou engage poursuite pénaliable. Kabati. Il a vu mou fanye assignation, mrenge maussie, wa fanye assignation ou yarme tribunal civil. Donc, e plainte ya hanyo nyingi magwamanoa e banque centrale. Njini kao nou starab. Parce que maintenant, si pia, il n'y a pas de costara. Ou kahari hasomo, il y a docteur, il y a tchindini. Ou stara, ou ne sharia chayentino, et sharia chayentino, gar shijua aussi ici. Shabakat l'internet, y a gar toreao. Gar toreao, que gar joa, et sharia chayentino, anani.
Nini mabao kama ni sawa bank central. Ye plainte ya hani hiyo, ndio plainte sans suite. Il faut y classer wa sans suite. Parce que kamati sharia shiruhusu mpursuive mru mampata mapesa. C'est une affaire civile, purement civile. Nasuibu. Harengwa usikuwa handani pour abus. Hedi ha hansiwa hametewa en garde à vue. Ho gendarmerie. Hanrongo zitso za sharia. Hachililiwa en 48 heures. Yo dictature. Yo dictature. Mwishimara isazali yo dictature. Parce que yo affaire civile yare loi pénale. Ni wandwa he droit de l'homme mlo hunu mabao chao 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 yo affaire civile yare loi pénale wo hapara mapesa o bank. Namna bi etajiri ulo bon si juba anu fanyo hazi en opérateur économique ulo bon si juba utsuyu la mapesa ne ze bank. E mwende mrengo wandwa. Nja ho gendarmerie nja mamete en garde. Donc kamanzoni tika urenga wa mfano unu wana suibu ika oranzi jana hata na lelo. Nge en garde à vue illégalement nyinyi gendarmerie namsahe namumdefere au parquet. C'est namsahe ze chef d'inculpation. Gendarmerie hao polisi ni kanya droit ya urenga mungu mumtie o violon watsina ye amri ya he procureuri wa he jamuru. Vous êtes des auxiliaires de la justice. Gendarmerie kamtsina ruhusa ya urenga mungu mumete angarda vu watsina ye ruhusa ya he procureuri wa he jamuru. Et comme fanya acti, quand tu le nommes naïo, y'a un gambrari yao sharia, gamti yao azali, harma mazimui. Y'a un gamti yao azali, harma mazimui. Gamti yao harma gozibi. Parce que si ngasibanu, et pouvoir y'a hâte de pouvoir de l'information. Et ça hâte de l'ouanda. Et zakiri ne zatsukiri. Nous ne sommes pas d'accord. Azali mumtie harma problème. Car tu as mes conséquences. Zinou zahe chononde. Ho salimani zinou zidja. Hata sababu baviri hamada zinou. Mzijiri sao ni mavamana. Car tu as mes zo. Cha nam reveye. Nam reveye zespri. Parce que ba nga buwana wa soma. Wa loban wa jwao. Nintide gendarmerie ale. Lo ke jaka ula dimiki amade gendarmerie ale. Parce que gendarmerie alelo, giuna ma cadre, wasoma, sharia, non si pia ni ma vamana mruma we gendarmerie lelo, ni wan ruma soma, kam non jo oufana abu. Parce que msomo est droit. Yo si de gendarmerie, yo 1990 et gendarmerie alelo. Vous êtes tous des cadres, vous êtes tous des juristes. Comme nous avons rallié Sharia, et Sharia Shahentinu, chez les Sawentinu, chez les Sawé administration, administration judiciaire, sont-ils bien garés si droit, comme nous avons dit que nous avons dit que moi je suis un juriste, mimi, haïna aussi qu'on a somme, et Sharia Shahentinu. Si nous avons un journaliste, il a déjà joué Sharia chez les Sawentinu. Son drabo. Haina mimi njana sabu wa misu nora domino. Misu kuna mparu joni wana haru makarata. E kansida nino wana hangu. Ya munga miwa hanunga msomo. Inuma haishirini na mine. Ranzin liyo harme hazinu. Sina ujo ukubali. Mrariye shari ya harme nzinu. Ifori meten alordu. Na rire mnyezi mungu liro wanadamu. Ristehi ukaba nunga wangu wa soma wanti juwanu. Warangali yao, wamangali yao ni. Wamishi yao ni izo mabao, wamangali yao ni izo mfanyao.
ngamkazo yabo naomba Mwenyezi Mungu mtukufu rijeri onane na ni hazema alhamdulillah rabbil alamin asali asumani havuku kachafa eya kanza ya muwe hajuano kangutoka hufai kaende haba mwanzo ya komera Ismail Daula raisa azali haziia kwa tidihe mzinga Salimani ye manaje shiwoi ya sikomelezi ungoza ae ilio izole ilo tido azali azifanya wazifanya mbeni harau azali heni mdu ya kanza muwe hamsami hafanyi lua tentative de d'assassinat zinji na tentative na coup de force zinji wangoi parisi wa etu wachililia ya etu wachililia doku mtitia azali ya sumani arma problem bumavama na wahi jandarmeri mtitie azali asumani harma problem to sana salamu hujuu ya hanu ala barakatillah narumbao mnyezi mgu mtuku furjeru na nenani hazema ikema uti iriba nafasi